Moja kwa moja ni kwamba kongamano la kimataifa kuhusu uchumi wa rasilimali za baharini limeanza rasmi katika jumba la kimataifa la mikutano KICC jijini Nairobi. Rais Uhuru Kenyatta alifungua rasmi kongamano hilo, ameahidi kubuniwa kwa sera, mikakati na sheria itakayohakikisha Kenya inanufaika na maji yake. Kenya ni mwenyeji wa kongamano la siku tatu la uchumi wa rasilimali za majini ambalo linahudhuriwa na jumla ya marais 11, wakuu wa mashirika ya kimataifa na zaidi ya wawakilishi 10,000 kutoka mataifa mbalimbali. Kwenye hotuba yake wakati wa ufunguzi wa kongamano hilo, Rais Uhuru Kenyatta amesema kwa muda sekta ya bahari imekuwa ikichangia 2.5% pekee ya mapato ya taifa, ilhali uwezo wake umezidi 50%. The blue economy binds us to a common destiny. Oceans are at the heart of our planet. They contain 97% of the Earth's water supply, nearly half the oxygen that we breathe, absorb over a quarter of the carbon dioxide we produce, and regulate the weather as well as temperature. Rais Kenyatta amesema kuwa serikali itabuni sera mbadala ya kuhakikisha ulinzi wa rasilimali ya maji, akikariri umuhimu wa rasilimali hizo katika maisha ya Mkenya. Further, oceans, seas and lakes support livelihoods, food security and nutrition as well as employment. 90% of maritime trade and transportation are counteracting and counteract the impacts of climate change as our carbon reservoirs. Mwenzake Rais wa Uganda Yoweri Museveni ameahidi kukuza uchumi wa bahari, akisema nchini Uganda sheria zinabuniwa kudhibiti uvuvi ambao umetawaliwa na matapeli wanaonufaika kwa asilimia kubwa. Na nchini Zanzibar, Rais Ali Mohamed Shein amesema kwa ushirikiano na Tanzania watatumia maji yao kukuza hasa utalii na uvuvi. Hakikisho la usalama nalo limetolewa na Rais wa Somalia Mohamed Abdullahi Mohamed. Wakati huo huo, Rais Kenyatta ameahidi kujitolea kwake kulinda rasilimali ya maji, huku taifa likikabiliana na changamoto za mabadiliko ya hali ya anga. We are already experiencing the impact of climate change, which risks triggering rising temperatures that would flood and destroy large sections of our coastal economies. But we have also, in the same period, witnessed how progressive actions by some countries represented here to sustainably use, nurture and protect maritime resources. Uchumi wa majini unamaanisha utumizi mzuri wa bahari, maziwa na mito kwa ukuaji wa uchumi, uboreshaji wa maisha na kubuniwa kwa ajira. Nikiripotia Jamvi la MBCI, jina langu ni Mangicho Mola.